Nasema ya kwamba nchi yetu ni ya muhimu kuombewa, na kama kanisa, kanisa mkumbuke wakati wote kuna election, hata sio tu iliisha last year mwezi wa nane. Election zote ambazo mimi hata nilikuta zikifanywa kabla wakati nilikuwa nazaliwa, hata huko pereni mpaka wa leo, wakati wote wa election mimi nasikianga viongozi wote mpaka wenye wanatafuta viti wakisema tuombe sana. Bwana asifiwe. Na tuombe tupate serikali yenye itasaidia nchi mambo kama hayo. Haleluya. Kwa hivyo hakuna wakati wa kurelax katika maombi, ni wakati wa kuomba sana. Haswa saa hii hatukosi kuelewa tunafaa kuombea nchi na kanisa pia kuikumbuka zaidi. Kanisa la Mungu lidumu. Haleluya. Kanisa la Mungu lidumu. Kanisa la Mungu tulishikilie, tuliombee, tuitishie nguvu kutoka mbinguni. Na ndiposa tunapozidi kuendelea wema wake Mungu uonekane. Wakati tuko hapa ndani hili kanisa tunaposhiriki hapa wenye tumekuwa tukikuja mpaka wa leo na tunapozidi kuendelea. Kuna watu unakutaga mtu anatosheka na wale watu walio ndani ya kanisa kama hili. Anaona watu ni wengi na tunashukuru Mungu sababu yao. Lakini tuelewe ya kwamba nje na huko kuna watu bado wamefukwa na shetani. Haleluya. Na kanisa ni wakati wa kuliombea lipate nguvu. Haleluya. Kuliombea lipate nguvu. Kuliombea lizidi kupata uwezo mwingi sana. Kukubali ya kwamba na kanisa sio hii horo. Kanisa ni ndani yako wewe. Wewe ukipata nguvu ndani yako utaweza kuendea wengine nje. Utaweza kuhubiria wengine habari njema. Hapo nayo Kenya kama nchi yetu hii tuko nayo. Bila kanisa kuwa imesimama vyema, hata serikali itazumbuka tu, sababu nje kuna walevi, nje kuna watu wanafanya mambo mabaya, na ingine inahitaji spiritual world ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuomba asubuhi ya leo katika hii morning devotion, tukumbuke nchi yetu ya Kenya, tukumbuke kanisa, tuliitisie nguvu tena zaidi, na pia tusitosheke. Mimi ni mule mchungaji ambaye hii sitoshekagi, hapana. I cannot be a minimum preacher. I have to be maximum. Ya kwamba sitosheki. Ni lazima ni find more. Hallelujah. Ni search for more. Kwa hivyo, tunapoomba ni vizuri kuomba. Ujitishie kufuata wewe, kanisa iko ndani yako. Ndani yako kuna kanisa ambayo iliteremshwa na Mungu ndani yako. Ukaokoka, ukapata kipawa, ukapata kibali. Wewe ni evangelist, wewe ni servant, wewe ni whoever, wewe ni pastor. Wewe ni apostle, wewe ni nani? Wewe uko na kipawa ndani yako. Hiyo kipawa ndio kinagojewa na huko nje, na hiyo kipawa ndicho ambacho kinahitaji kifanye kazi ile maamuzi zili kuonekana. Mimi sababu nimekuwa nikizunguka huu mji wa Mwihoko, nimezunguka kule Kizito, nimezunguka Kenya hii hapa na pale. Ngoja niwaambie kanisa, lazima tuamuke, lazima tukubali kuomba. Mimi nimekuwa nikikutana na watu fulani wa fulani. Unasikia mtu na mtu mdogo sana, wengine ni vijana wadogo wa mama. Unasikia mtu unadhani bado wako kanisani mahali, bado anamwabudu Mungu katika kweli na roho. Unasikia mtu anakuambia mchungaji, mimi siendagi kanisa. Hata unamuuliza uendaki ile kanisa nilikuacha? Siendaki. Unafanyaga nini? Siendaki kanisa na sitaienda tena. Kwa nini zivive? Wazee wa mama na huko nje ambao kuna mambo pengine mtu alipatana nayo kanisani, roho yake ikagongwa jinsi ya kwamba inahitaji kuitishiwa nguvu isimame tena. Haleluya. Watu nakuta mtu anasema kanisa siendagi na siendagi na siendagi. Nikumuuliza ni kwa nini huendagi kanisa? Anakuambia mambo yenye ambao sio ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mambo inapandwa watu na huko nje. Na inapopandwa watu na huko nje katika mafikiria yao, wanapandwa katika akili zao na katika mawazo yao, kutumikia Mungu kunakuwa ni shida. Ni kanisa isimame, kila mtu asimame katika pengo lake. Ndio wenye wamekufa ama wameruhusu huku na huko nje na mambo na kanisa, Mungu aweze kuondoshia huku hapa kuomba, na wewe wanakuta kanisa zimesimama vyema. Haleluya. Unajua ukijitishia nguvu, ukubali kuomba, majaribu mengine yanafanyaga watu na huko nje kwa sikwa kwa sikwa wakija makanisani itaondoka, na wale watu watapata mahali pa kutulia kutumikia Mungu, kumfanyia kazi inayohitajika. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni na tujue kuna Mungu muweza wa yote. Haleluya. As we pray, let us pray for the country of ours Kenya, na tuombee kanisa. Na nimesema hivi, na huku nje nimekuambia hii kanisa, kuna pastor anaweza pewa afike na aone kuna mtu anaweza achia kanisa kama yama haya na kanisa kama hii, asikiage alifika na ako na kondoo za kutosha. Kondoo moja nikuambie,
Ibrahim waliambiwa nitakubariki kama mchanga wa ziwa. Mchanga unaweza bikaga. Mchanga wako unaweza bika. Mimi nataka kufika kiwango ya kwamba sikuhesabu watu imekuwa shida. Ni sababu wengi wamefungwa nje na hatuwezi tosheka. Hallelujah. So as we pray for the country, let us pray for the church this morning. Tuombe kanisa asubuhi ya leo, tuitishie nguvu hivyo ndivyo ninasema. Kanisa ikipata nguvu na uwezo mwingi, itaweza kuleta chochote kiko na huko nje kwa Mungu. Bwana asifiwe. Iweze kuleta wenye wamepotea kwa pombe, kwa sigara, kwa mambo kama hayo. Ni sababu hata kama inamwagwa pombe na kunaendelea na hiyo shughuli na serikali inafanya vizuri, nasi lazima kama kanisa tuwagojee sana. Wanapokuja hapa roho zao zinapona na wanaweza kuendelea mbele na maisha. Haleluya. Na Mungu sitaonekana. Mama Juma hali huko na utaweza kubarikiwa. Utaweza kutetewa mambo mema. Haleluya. Mimi nataka uende mbele ya Mwenyezi Mungu na usiombe na haraka mtu wa Mungu. Mimi najua wewe unaishi area fulani na mambo umepatana nayo. Mimi nimegundua kwanza na ile naishi, ile naishi. Unakuta roho mbaya hata haiogopi. Roho mbaya unasikia mtu anakuambia unamuuliza tu mkiongea unaenda kanisa gani? Mimi siendagi kanisa siku hizi. Kwa nini uendagi? Sijui yako chama gani? Angalia. Sijui yako kikundi gani kilimtoa kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni wakati wetu kama venye Jeremia aliambiwa. Jeremia aliambiwa ni kazi yako Jeremia sana kumwa, kuharibu, kuangamiza. Haleluya. Aliambiwa mambo matatu, mambo manne: kumwa, kuharibu, kuangamiza. Na nini ingine? Na kutekeleza iko. Haleluya. Sema nile te Biblia tuziongee kitu haiko na tutabarikiwa sana. Na tutafelewa mambo ya aja. Ya ajabu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pia sema ni makofi mema na mazuri. Pia makofi mema na mazuri. Hii ya Kiswahili naongea hiyo maneno. Tusiongee ile kitu yenye Jeremia 1 mstari wa ngapi? Pale 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa, kung'oa, kubomoa, uharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuweze kujua hiyo ndio kazi yetu ya Mungu katika ulimwengu wa Mungu tu: kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, and then tupande tena. Kwa hivyo tukiomba hapa, sababu wenye wamepotea, wenye waendi kanisani, hawataki kusikia mambo na wokovu, tutakapoharibu hiyo mambo hapa, tutakapobomoa maroho ya kishetani katika nchi yetu ya Kenya, pia tunapobomoa maroho mabaya katika utawala nchi yetu ya Kenya, mabaya ni yasubua ufalme wenye tulipewa na Mungu tarehe mwezi wa 8 last year, tujue ya kwamba ni kazi yetu kwenda tukipanda hasa katika ulimwengu wa roho, kwenda tukipanda, kwenda tukihubiria watu ile habari njema ambao ni ya muhimu. Haleluya. Hivyo asubuhi ya leo mwalimbifuzo yetu itakuwa hivyo. Uende mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe haribu, wewe agamiza, wewe bomoa, wewe fanye hiyo kazi ambayo ni ya Jehova, ukipanda tena. Haleluya. Na ukisimamiza tena mambo. Go before the Lord. Na uombe sana. Ina juu kuna brother yako anakunyonga pombe mahali, si ndio? Najua kuna your sister mahali ya Dagi Church. Najua kuna mtu na hapo kwenu fulani unajua vyema haendagi kanisa. Aliingia kwa machama ambao haitamsaidia, ambao hakuna mali itampeleka. Ni wakati wetu kama kanisa kubomoa, kuharibu, kuangamiza, fanye hiyo kazi yote tena, kujenga na pia kupanda tena. Haleluya. Pande roho za watu wa Mungu, sisimame tena, wema wa Mungu uzidi kuonekana. Go before the Lord now. Hamwambie jambo ni sababu ni Jehova. Na utaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Jehova, ninakushukuru Bwana. Mwokozi, ninakuinua sababu wewe ni Jehova. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Wewe ni kimbilio Bwana na wewe ni tegemeo. Jehova, umetufanya tuwe na ufunuo ya kwamba nchi yetu na kanisa inahitaji maombi jingi Jehova jire. Na asante sababu ya kutuleta asubuhi ya leo katika hili kanisa la Imani na Breakthrough Gospel Ministry Bwana. Umetusanya hapa kanisani lako Jehova jire, ndio tunapoendelea tufanya mapenzi yako Jehova. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asanti. Kuturausha sio kawaida, imegharibu mkono wako Jehova. Kuwa tuko hai tunapumua, ile nguvu tuko nayo Mungu imetokana na kwako Jehova. Nasema Mwokozi ni asanti. Asubuhi ya leo Bwana, tumekuja mbele yako Jehova.
kama venye kitabu ya Mathayo diiti inasema Jehova ati mumariamu magidari na ule mariamu mwingine wa pili wakaenda kaburini asubuhi na mapema kuangalia kama Yesu imetokea kaburini. Maandiko inasema wakakuta kaburi jiwe limeondoka limebingirishwa, lakini wakasema wao wenyewe kwa malaika ya kwamba twahitaji kuona mwenye habari kuwa amezikwa, mwenye habari alisema atafufuka. Nao walipopata na Bwana wala mama wakajawa na furaha, na wakawaambiwa Jehova jiwe na Yesu mwenyewe ya kwamba waelekee Galilea kwenye Yesu Kristo uliaza habari njema. Asubuhi ya leo Mwokozi, nasema ni asante, ni sababu ndio umetusanya Bwana, tumekuja mapema siku ya leo tuje tukutane na wewe Jehova jiwe. Kuna mambo inahitaji uonekane ndani yake Jehova, hasa nchi yetu ya Kenya uione Bwana, nchi yetu ya Kenya ya kuhitaji, nchi yetu ya Kenya ya kuhitaji Bwana, twakuita uonekane na nchi yetu ya Kenya Jehova. Maandiko yako inasema kitabu ya Yohana 4:23 na 24 Bwana, ama na 24 ukielekea wakati uliambiwa utakuja na ukasemekana ushafika, ni wakati wa Yohana ule Bwana alisema wakati utakuja na ushafika Bwana, ndio wamkuapa Mungu na kuapa kuapa na kweli katika roho Jehova. Na ndio kama unatafutaga Jehova, ndio wao wanakuita na wanakushukuru na wanakuinua sababu wewe ni Jehova. Na kulia asubuhi ya leo Bwana uonekane kwa nchi yetu ya Kenya, yote maufalme na yote maroho Jehova, yote mapepe kutoka kwa ziwani Bwana, ingine kutoka kwa damu usipa kwa uchai na kwa Jehova, imetumwa na yule mwovu shetani ili kuletea nchi yetu mashida. Hiyo maroho ya Kaini Jehova, nimeharibu Mwokozi, nimeiteketeza Jehova. Oh Master Revelation Team babu, Jehova kumbuka nchi yetu ya Kenya, mahali imetoka ni bali Bwana Jehova, mahali imetoka ni bali. Angalia kuna wakati ikonomi imeachwa likiwa chini sana, maisha ikaharibika na ikawa mabaya, wakati ukafika ukatupa Jeremia wa kutoa nchi yetu katika shida Jehova, na ukapeana serikali ambayo ni ajabu Bwana. Tuna kushukuru Jehova jiwe, hakuna kitu kibaya kinachapagwa, kitu kinachapagwa za wabia uzuri wake Jehova. Naomba asubuhi ya leo yote maufalme Bwana apende induka nyakati hizi Jehova, ya kuvinyinia nchi yetu ya Kenya Mwokozi, maroho ya vita, maroho ya kuharibu vitu vya wenye maroho ya vifo Jehova, hiyo maroho ya asubuhi ya leo Jehova ndio tuwakataa kabisa, ndio tuharibu kabisa Mwokozi. Wewe ni maganda la mashika, wewe uonekane Mungu, mipango yote ya shetani hapa imepangwa next week Jehova, tunaisambaratiza kabisa, tunaisambaratiza kabisa mipango ambayo ni ya maandamano, hapa ni ya kuharibu biashara, hapa ni ya kuua maji wengine wakuve Jehova, toba ya kwamba ikafike mwisho, toba ya kwamba ikakamie hiyo maroho Jehova, wema ukazidi kuonekana Jehova, jile suluhisho ya nchi Bwana, ama suluhisho ya mambo Jehova jile haiye tangu inajia vivo wakati mwingine ulikufa msalabani Bwana na ukabeba mashida yetu yote Jehova, ndio sasa vivo ambazo sio za kawaida situondokee ndani ya imani zetu kwa Jehova. Naomba asubuhi ya leo Bwana katika nchi yetu ya Jehova, yote maroho, yote maufalme, yote maspiriti mabaya, yote ya mwovu shetani, haina nguvu tena, haina uwezo tena. Wewe mwovu shetani, hauna nguvu juu nchi yetu ya Kenya, hauna uwezo juu nchi yetu ya Kenya, hauna uwezo kamwe. Tuzabaratia mipango ya shetani, tuzabaratia mipango ya shetani, wanaokutana kona fulani Bwana ndio wapage kuangamiza nchi ya Kenya na wapage baba wabaya kwa nchi Bwana. Nimekataa hiyo mipango, nimekataa hiyo mipango, nimekataa hiyo mipango, nimekataa hiyo mipango. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh my Lord, nimekataa mipango mibaya ya shetani, nimekataa maufalme yote mabaya, nimekataa uganga na uchawi, nimekataa udevosa kutawala Kenya, yote maroho ya ushirikina, yote maroho tumeikataa kabisa, tumekataa uwaikaji wa damu, tumetakasa furaha, tumetakasa neema, tumetakasa kibali. Oh, maganda na mashika, tumekataa nchi yetu ya Kenya Bwana.
makanisa rani yake. Apari na kuabudu katika kwa ina roho Bwana. Wewe na kushukuru na mapya kutupa roho yako na kutupa nafasi ya kuabudu kama kanisa Jehova. Nasema wastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Jehova jina zumiwe leo. Hapo kanisa limevika ni wewe. Kwa kweli nianzia Jehova. Imegharibu kwa roho yako kama ni tumevika. Wewe nasema ni asante. Lekwani maadui wamekuwa wengi. Mara imekuwa mingi Jehova. Maufarme imekuwa mengi. Sio mazuri Jehova. Imekuwa ikibizana na nchi ya Kenya. Hata mpaka na makanisa. Hiyo maroho yote Jehova. Tena ikataa Jehova. Unabii sio wako Bwana. Tena ikataa Kenya Jehova. Wewe watakanda. Wewe ubasha karama. Rima sheketebu. Rama ganda rama shika. Jehova kumbuka kanisa lako Jehova. Naridhisha nguvu Jehova chile. Kanisa lako hapa nchini Kenya. Wewe naridhisha nguvu Bwana. Kanisa tunahitaji kuona mwokozi. Tunahitaji kuona nguvu zako. Wewe baganda na mashaka. Angalia kuna watu wamepitia mambo magumu. Wengine wakabidizwa na kanisa Bwana. Wengine wakaporwa pesa. Wengine wameuawa. Wakaua watu wao. Na mambo na kanisa Bwana. Wakava moyo. Wakashindwa waelekee wapi. Mpaka leo. Kuna watu Jehova. Tuko nao maishani. Rejesteni. Kila mahali. Hawapendi kanisa. Yeah.
na manabii wa uongo Yesu mmoja wa ulawe hali yao ikwishe hiyo mara nimeiharibu hiyo mara nimeikata hiyo matapatapa inakubaka mtu kama ile ding'ong'o ama ule mdogo Jehova nimekata hiyo maroho nimekata hiyo maroho rabaganda rabashaka rabaganda Tani, neko bitia marafiki walio na wao maishani, bao rafiki sio mazuri Jehova, nimekutafuta asubuhi leo, nimekutafuta asubuhi leo, kwaje wasema jiwe Bwana, hapa duniani sio kuzizana, kuna muda utafika kila mtu aondoke, hata sisi wao tumeokoka, na kila mtu ataenda kutika mamote, hata ndani fanya ni duniani, leo maroho ya wasee kuwa na roho ngumu, nimeikataa mioyo yao, hiyo utumwa wa roho Bwana, kama ule ulikuwa na Firauni, na ulifanya Firauni aishie Ile maro ya kuwa na roho ngumu nimeikataa kabisa ile maro inafanyanga wasema kuwa na roho ngumu wakati mwingine wanakoza kuja kanisani tumekataa hiyo maro na tumeyakabisa pesa tani chukua vinavyo vyako vyote chukua mali yako yote chukua kila kitu zaza yale kia kuzimu setani koche huku baraka ndio makule akuja kuweka jina langu nimetangaza wasema waje kanisani wamama waje kanisani vijana na wasichana waje kanisani waje kutukuza Jehova na waje wakuinue Mwokozi ni sababu unaweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe na wewe ni mwaminifu. Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Inua Bwana moyo wangu, moyo wangu, Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana. Bye.
Jehova. Ni asanti ni kwa sababu umetuwezesha kufika mahali hapa Jehova. Tumeinua jina lako baba tukisema ni asanti. Kila mtu umemtoa mahali na mtoa Jehova, umekutusanyisha mahali hapa Jehova jire. Ili tusukuze jina lako na tuseme ni asanti my father. Baba kitwende tunataka kuomba siku ya leo. Mungu wa Israeli ni maroho yenye inainukia nchi yetu ya Kenya. Baba tumekatana na maroho zote Mungu wa Israeli. Maroho zote my father. Baba tumengoa kila madhabahu yote ya giza. Tumengoa kila ngome yote ya giza. Baba tumeteketeza katika jina la Yesu. Tumeharibu tumengoa Jehova. Tunafunga kila madhabahu yote ya giza. Maroho yote ya Freemason Jehova. Maroho zote za waganga na wachawi. Maroho zote za kutoka kwa zebo. Maroho zote za machane. Sasa tumeharibu. Tumeteketeza maroho zote Jehova. Katika jina la Yesu Kristo ni kwa sababu tumenyenyekea chini ya miguu yako. Mungu wa Israeli tukirejea nchi yetu ya Kenya. Najua Mungu wangu utatutetea Jehova. Mungu wa Israeli mambo yote yametayarishwa ya kuharibu nchi yetu ya Kenya. Yote tumeiongoza chini katika jina la Yesu. Tumeiongoza chini katika jina la Yesu. Baba kusimama hapa ni wanakuogopa my father. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua Mungu utatenda chini asubuhi ya leo. Jehova, siku ya leo Mungu wa Israeli, tumekuja baraza zako Jehova jire. Tukitisha malaika wako wa siku ya leo, wakatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Wacha mbingu ikafunguke siku ya leo, ukaendanishe pamoja nasi Mungu wa Israeli. Kwanza mpaka mwisho Jehova jire, uwe pamoja nasi Jehova jire. Mtu yeyote atasimama mbele ya madhabahu, Mungu kamuongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunalika mama wako na breakthrough Jehova. Tupigie Yesu makofi mema tena zaidi. Simubarikiwe sana. Na mutendeka injini kaa chini kaa chini kidogo. Najua Bible study inaenda kuendelea. Na Mungu atakuwa mwaminifu. Haleluya. Na atakuwa Mungu mwema. Mwalimu wa Bible study karibu sana. Pigieni makofi mema.